been mad over you, boy. I've been mad over you, boy. Say I'm your woman, eh? Your superwoman. I've been mad over you, boy. You've been mad over me, oh. Hello, assalamu alaikum. Karibuni tena kwenye channel hii. Na safari hii nataka niwafahamishe jinsi ya kufanya eyeliner yako ya gel aka wanja walulu ulioganda ulokakamaa kama hivyo kurudisha kwenye hali yake ya kawaida. Mimi hivi ndivyo njia ninayotumia. Nimejaribu njia nyingi ambazo nyingine zilifanikiwa, nyingine hazikufanikiwa. So I'm going to show you the easiest way ambayo mimi nafanya. For me, natumia the Farsali serum, aka ni seme sio serum. Yeah, it is a serum and it is also a face oil yenye 24 karat gold. This is what works for me for right now. Na haya mafuta yana kazi nyingi sana. I'll do a video baadaye explaining what other uses unaweza kutumia, but pia ku revive wanja wako wa lulu au wanja wa jelly ulioganda. Pia tafuta kitu kama hiyo, ni kama a spatula or something au uma au kijiko kwa ajili ya kukorogea, and then nitatia kama 6 drops nilizozitia umo depending on jinsi wanja wako ulivokauka, and then nitakoroga, nitachanganya for like 3 to 5 minutes continuously mpaka ilainike hiyo wanja kabisa. Nikimaliza hapo nitafunika vizuri wanja wangu ili usije usipate upepo ukakauka tena, kwa sababu ya wanja za gel kukauka ni kupata upepo. Alafu nitachukua huu mwingine ambao ni umeganda zaidi na nitatia drops 10. Kama nilivyosema, hii oil unatumia depending on wanja wako ulivoganda. So mimi nimeona wanja huu umeganda zaidi, kwa I needed more drops. Kwa nitachanganya vile vile the same process mpaka utakapolainika na uvuruga na uvuruga na uvuruga. Then that's it. Nimetumia vitu viwili tu hapo. Wanja wangu wa gel na hiyo oil na kitu cha kuchanganyia, and voila. Wanja wangu wa lulu umerudi hali yake ile ile ilikuwepo mwanzo, na kama sio laini zaidi. Kwa hiyo mtindo kuwa tunatupa gel eyeliners au wanja wetu wa lulu kishakauka umekaa nao mwenzi tu, no, tunaacha. Then hapo nimepangusa tu na wipes pembeni kufutafuta wanja uliozidi pembeni, and look at my wanja wa lulu uko kama vile brand new. If you like this video, ipe a thumbs up. Kama uja subscribe, tafadhali subscribe and wambie people about this channel, and stay tuned for my next video ambao na drop weekly, anytime, randomly. Love ya!